Hivi mama, nikwambie mara ngapi kuhusu Makame? Kwa Makame sio mwanaume sahihi kwako. Au mpaka baba afufuke aje kukuambia kuwa unamtia aibu? Maana mpaka huko alipo anajuta kwa haya mambo ambayo unayafanya hapa mtaani. Alafu kingine usichokijua, Makame ana mwanamke wake. Wao wamepanga njama waje wakurubuni wewe ili uachie hichi kibanda. Lakini mama hata ukiambiwa usikila mwazini wala la mnadi swala. Kweli mama? Hivi mama wewe umefungwa na nini? Inafikia hatua watoto wako tunachoka. Nikasaliti moyo wangu kwa ajili ya mama yangu, machozi yalinikaa. Mama, nakuomba, hebu toa hilo giza lilokuwa kwenye macho yako. Mama wewe umefungwa, hebu jifungue basi, fumbua hayo macho uone ninachokiona mimi. Hebu achana na mwanaume, mwanaume ni tapeli, funguka. Pumbavu mkubwa wewe. Yule ni babako afu unamuita tapeli? Ndio nilivyokufundisha mimi hivyo. Hivi mtoto una matatizo gani wewe? Yaani nitakuachia lana sasa hivi nikubadilishe jina. Mama, sio lana tu. Niko tayari hata kufa. Lakini sio kuona upuuzi unaoendelea humu ndani. Sawa? Kama unaacha lana, acha. Ni bora niwe kichaa kuliko kuyashuhudia haya mambo mnayofanya humu ndani. Umeshatumwa na wapumbavu wenzako huko, wamekushawishi uje univunjie penzi langu hapa ndani. Mimi ndo maana kila siku nasema wewe unamtaka baba yako wewe. Nairat, sawa, nisikilize. Nikiwa naongea vitu vyangu vya msingi, sitaki uje uniingilie. Kama wewe kwako unaona ni sahihi kulala tu, kuamka, kula, wa maisha mundani unaona ni sawa, ni wewe, sio mimi. Mimi safari hii ni hivi, niko tayari niondoke, niwaachie jumba lenu. Asa dada, hivi wewe ndo mkubwa na mtegemezi wa hii familia. Wewe ukiondoka mimi huku nitabakije? Ukichukua maamuzi yako, emfikiria kwanza huku nyuma unaacha nini, unafanya nini? Usifanye maamuzi kama hayo. Nyanyuka tuondoke. Nilianguka bila kunishika. Mimi tuna matatizo gani? Eti wewe ndio mtetezi wa hii familia. Hii mitoto hii na nitakuja niifukuze hapa. Hii mitoto inamtaka baba yao. Yaani nitakuja niwafukuze hapa ndani hawa ili nibaki mwenyewe na mpenzi wangu nile raha zangu mimi. Pumbavu kabisa. Nililia kuna liosikia. Kifo chako ndio furaha yangu, umenifanya kuwa kivuli changu, umetesa roho, umepasua damu, na sasa mwili wangu mimi. Angalia chuma ilivyoenda shule hiyo. Toto chuma imenyoka. Usinishike bana. Tena ukome kunigusa. Tapeli mkubwa wewe. Tapeli? Hizi habari za tapeli zimetokea wapi? Bibi wako ni yule mama na sio mimi. Sasa pale situpo kwa ajili ya mchongo tu, Mambo ya kitiki, wewe ndo mke wangu mtarajiwa, Mambo ya yule mama tena ametokezea wapi? Hivi unafikiri duniani kuna siri? Hivi unavyoishi na mimi, unavyonizunguka, unakuja hapo na nidanganya danganya, Ulifikiri itakuwa siri mpaka lini? Sikiliza nikwambie. Acha tamaa. Duka la kwanza umefunguliwa. Duka la pili umefunguliwa. Halafu bado ukija kwangu unaniongopea. Wewe ni mwanaume wa aina gani? Sasa na wewe hizi taarifa kakupa nani, Au tena watu wa mtaani waambea washanza tena kuja kuleta umbea ili wanivurugie penzi langu. Hizo ni taarifa za umbea mama. Usiwasikie, achana nao. Achana nao. Ngoja nikwambie.
Tena nisikilize kwa umakini. Katika dunia hii unaweza ukanyimwa vitu vyote vya thamani, lakini sio maneno. Tena maneno yenyewe ya umbea. Najua kila kitu. Najua kila kitu Makame. Kwa nini unanidanganya? Kwa nini una tamaa? Mimi na wewe tukuzungumza hivyo mbona? Uamuzi wangu. Uamuzi gani sasa eh? Unataka kuchukua uamuzi gani? Haya mambo yanaongeleka, tukae chini mimi na wewe tuyaongee. Tuyaongee, turekebishe mambo, maisha yaendelee. Usitake yani usifanye hivyo eh. Usifanye hivyo kabisa yani. Utanikosesha amani mwenzio. Nisikilize kwa makini. Tena nisikilize vizuri. Naomba urudishe duka hili moja kwa yule mama. Kwanza ni dhambi. Umezidisha sana. Hatukuongea hivyo Makame. Duka moja baki nalo kwa ajili ya maisha yangu mimi na wewe. Kisha wachane kabisa na ile familia. Uje unioe tuendelee na maisha yetu. Sawa, nimekuelewa. Nilikupa penzi kama kinga ya roho, ukanifanya silaha ya tamaa zako. Nilijiuza kwa maumivu, nikajipa bure, nikasaliti moyo wangu kwa ajili ya mama yangu. Machozi yalinijaa. Nini sasa? Ha? Nataka pesa. Ulifikiri utakula peke yako? Uongo umefika mwisho sasa. Alifikiri nitamwacha? Aachwe mtu hapa. Mwanaume mzima limemshuka shu. Na hapa bado muona alivyoganda. Kaganda ngadu kama mlima Kilimanjaro vile. Hapa nishajipatia zangu pesa. Nikaoshe nywele hapa. Hivi hatujui. Haya mambo yataendelea mpaka lini? Nahitaji unipe kidogo tu. Unajua we ni mwanamke mzuri sana. Yaani ni mwanamke mzuri zaidi hata mama yako. Yule mimi sio vitu vyangu. Vitu vyangu ni kama hivi. Yaani nipe kidogo. Siku moja tu. Unafeli wapi wewe mtoto wewe? Hivyo Makame una akili kweli? Yaani wewe utembee na mama yangu. Unaona ujarizika uje utembee na mimi. Alafu wewe una mwanamke wako nje. Mbona umegeni sio rizika? Yaani mwendeni tunakulisha, tunakufuga tu kama kuku. Afeti wewe. Nitakuchukulia sheria mkononi. Sawa? Wewe mpuuzi nini? Kidogo basi au? Wewe mpuuzi eh? Tena kuwa na adabu. Utanifanya nipate kesi, nitakuja nikufanye kitu kibaya. Wewe nitakuja nikuue. Makame. Wewe. Unajua nini kufa? Ha? Unajua maana kufa au unaongea tu? Hizi habari za kufa wewe umemsikia nani? Sikia nikwambie, mimi ni baba yako. Nina mamlaka na wewe kwa chochote nitakachojisikia. Yaani chochote nitakachokitaka kutoka kwako unatakiwa unipe. Mimi ni baba yako. Sijui umenielewa? Wewe mpuuzi nini? Jiheshimu. Yaani unavyoendelea kuvuka mipaka nitakuja nikuharibie. Kenge mweusi. Nilipokuchagua lakini ukaniuza kwa uzingizi wa uchawi. Hivi unajua nimechoka mpaka naingiwa na hofu katika hii nyumba.
Utaki kuwa na hofu, watakuwa uwe imara ili kuweza kumteketeza huyu fala. Yaani nashindwa kabisa kuwaelewa hawa watoto humu ndani. Kama hawanitaki humu ndani, wanaambie tu niondoke. We, usisubutu kuongea hilo neno. Hivi unataka mimi niheuke huko barabarani niwe kichaa? Wewe unaridhika na haya mambo anonifanyia wanao? Kutwa wananisema, wananisimanga, yaani kila siku kukikucha mie. Nyamaza. Mbona unataka kunifanya mimi mwenzako niheuke huko barabarani niwe kichaa? Mimi bila ndeweza kuishi kweli? Nairati mdogo wangu, najitahidi sana kumkwepa. Nahofia siku akinikuta chooni naoga mwenyewe. Si ndo atakapotaka kuniingilia kinguvu. Yaani mpaka naogopa. Bwana baby, usifanye hivyo. Unajua kabisa mimi nikiwa na wewe nafika kila kona ya dunia. Alafu nataka kuniacha mwenzio. Anatafuta kifo. Ajichanganye tu, dawa yake ipo. Mpaka naogopa. Sawa. Ila wakiendelea na tabia yao hii, mimi nitaondoka bila kukupa taarifa. Taniua mwenzio. Nini nyinyi? Yaani kila siku nyie mnanikera nyinyi tu. Kila siku mnanikera. Yaani hivi mna matatizo gani nyie? Yaani mama kuna shida gani? Kuna ni kwani nyie hamjui? Mama, sisi wanao kabisa, kwani ndio wanatuita nyie mambwa? Yaani mimi nina wasiwasi kabisa nimebadilishiwa leba. Sikia nikwambie. Pesa zako hizi hapa. Sihitaji unifuatilie kwenye maisha yangu sababu pesa. Kama shida pesa hizi hapa. Hivi kisa umeshapata ulichokuwa unakihitaji, umeshafanikiwa, ndo unaniambia eti niache kukufuatilia? Umepata ulichokuwa unakihitaji, ndo makalio yako yanaanza kupiga milio, si ndio? Kwa hiyo unaamua kunitusi. Nyie sio watoto wa kwangu. Mnapenda kumkera mme wangu kila kukicha. Ni nyinyi, mme wangu ana raha, mimi mwenyewe sina furaha. Mnasubiria nini? Nyie hamna pa kwenda? Maana yule ndio moyo wangu, mimi ndio furaha yangu. Lakini nyie kila kukicha mnamkera, kila kukicha mnamkera. Watu gani nyinyi? Nisikilize Makame nikwambie. Sasa nisikilize kwa makini. Chukua pesa zako. Chukua pesa zako. Alafu nakupa onyo. Hii mitoto ina matatizo gani? Yaani mimi naongea na nyie afu nyie mnaingia ndani. Mabegi yanawahusu. Tena subirini nije. Mabegi yanawahusu, mtatafuta pa kwenda, washenzi wakubwa nyinyi. Nakupa onyo. Acha kuisumbua na kuifuatilia ile familia. Na endapo utaendelea kuisumbua na kuifuatilia, nitakuja kufanya kitu ambacho kwa katika maisha yako haujawahi kufanyiwa toka uzaliwe. Wewe mtoto wa kiume, pesa haikataliwi. Pesa haikataliwi. Wewe umeamua kukataa pesa, wewe tembea babu. Nilianguka bila kunishika, nililia kuna liosikia. Kifo chako ndio furaha yangu, umenifanya kuwa kivuli changu, umetesa roho, umepasua damu na